ni kuchallenge yeyote, hata kama wewe wa hiyo shule sema mheshimiwa, shule fulani ni jirani sijapata pesa tangu ingie ya maendeleo, nikwambie ni nini nimefanya na kwa nini sijarudia kuweka pesa kama iko yenye sijarudia. Hata wazi ina friendly maana ile urafiki, na niweke hiyo pesa saa hii hapa hakuna. Na hiyo ndio huwa pea chacha. Na hiyo ndio huwa nazunguka. Ah, mimi nimesema kutoka Bukira. Bwana asifiwe. Haya mpe. Nimesema na ndio maana nimesema mtu unajua anaweza unaweza dunga mtu sindano anachanganyikiwa na kumbe ni kudanganya. Mimi nimefanya kazi equally. Na umesikia? Kama mimi naweza enda hata nitafutie shule ya Kuria East pesa kutoka kwa ministry na nijenge. Na kupa mfano, nilifanya itongo. Laboratory. Laboratory, complete. Katafutia wa pesa, 3 million. Kwa nini meenda huko? Imetafutia Ngugu Mahando pesa, primary. Ya kujenga madarasa. Hata St. Joseph mimi nilienda kaipipu library. Jimaru. Sasa kwa nini sifanya kwangu? Ama kwa nini hati hata kama nyapo kupungina sema? Aye chacha, maki ndio hiyo sema. Bwana asifiwe. Amen. Walimu wetu na machairman wote na mbunge wetu, tumsifu Yesu Kristo. Amen. Hiyo swali umeuliza kuhusu shule ambayo hujatengeneza huko, mimi nitajibu namna hii. Mimi kiroho, mimi ni kutoka Bukira. Lakini kimwili mimi ni Mgumbe. Wewe ndio mbunge wa kwanza kuingia Gatabara tangu wale wengine. Very good. Ile Gatabara mwalimu yuko hapa. Nataka kukuambia mwalimu wa kwanza Gatabara. Amuya sana. When I went to Gatabara, I was almost shedding. Crying, I can tell you. First day, choo ilikuwa hakuna. Mahali wanaweza enda. Ukienda, labda unatumbukia ndani. Walikuwa wanaenda kwa manyasi nje. From there nikapeana emergency ya 200 nikajenga choo na nikatengeneza. Next niliweka 800,000 Gatabara before 2017. Nikarudi nikaweka hapo 600,000. If you go to record utaipata. Kulikuwa na project huko nikaweka 400,000 Gatabara. Recently nimewapatia how much? 700,000. Umesikia? Ndaa. Na leo hiko? Ulikuja kuniambia shukrani, sio? Nimekuja kutafuta kwa malishika madarasa na milango. Haya. Umesikia? So, hakuna shule mtu utasimama hapo udanganye watu. Unajua kama asikufanya, na nataka kuwa wazi, na hiyo hata ninasema. Hiyo tamu ya kwanza, watu wako wananijua hata kama wako nipigia kura. Awamu ya pili, labda kuna wenye walikuwa na shaka kuwa hii mtu hata fanya vizuri. Hata kama nilipata kura ama sikupata, ninasema bado nitafanya. Ile tu kuwa nikuonyeshe kuwa, my friend, hata kama huku nipa kura hii ya pili na unanijua, bado wache nikufanye. Wacha mtihani ya tatu ndio twende, ndio sasa mimi nitaanza kufanya na ile kuwa, hapa ndio niko na kura mingi. Tuanze na hapo. Si hivi natakana? Sio saa hii, hiyo ya tatu. Na niko na uhakika. Nina uhakika mpaka saa hii. Kama Machege alikuja na hapo nishinda, na ndio watu walikuwa naona. Watu hapo saa hizi wana akili. Hakuna mtu mjinga saa hii. Hata saa hii upate mzee. Kama huyu amesema ni mzee. Ameongea kwa hekima na umesikia vile amesema. Mzee nimeisha kuwekea darasa hapa moja, 1700, yaani. Nishaweka. Na sio ati nimesema hapo nitaandika, nishaweka. Vile uliongea ukamaliza tu, nikaweka. Kuli confirm. Kwa sababu kila mtu alipewa nafasi akajiongeza. Hili ni kutu. Unajua kusoma? Chairman request classes. Allocate 2021, 2022. Elfu ngapi? Basi. Elfu ngapi? Basi. Haya.